So karibuni katika kipindi chetu hii siku ya leo. Tunakwenda kuongelea Matendo 21. Ni mwendelezo wa Matendo 20 ambao alianza nayo Sister Victoria wiki iliyopita, ambako tuliona katika Matendo 20 tuliona Mtume Paulo pamoja na timu yake wakisafiri kutoka Makedonia kuelekea Ugiriki, alafu kutoka hapo wakaenda Troa, na ndani yake tuliona Paulo anapata prophecy ya Roho Mtakatifu kwamba safari huko anakoenda ategemee kwamba kutakuwa kuna mapito, na alipata onyo lakini akainsist kwamba lazima aende mapenzi ya Mungu yatimizwe. Basi nitaomba wale ambao hawakuweza kusikiliza wapite katika YouTube yetu waweze kwenda kuangalia. Okay. I'm gonna switch off from my phone as I'm using this now. So Sister Pam, I think I can share now, if that's okay with you. Yes. For now, by the grace of God. Okay. Let me just share my screen. All right, share. All right. So I'm sharing my screen. Right. So sorry for that mishap, but tuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. So kama nilivyosema, leo tutaongelea kuhusu Matendo ya Mitume 21, muendelezo wa Matendo 20 ambayo inaongelea safari ya Paulo, na leo tutakuwa tunaongelea safari ya Paulo ile ya 3 na ya mwisho, na kuelekea Yerusalemu. Nini kitakachotokea huko tutaona mbele. Basi karibuni. Kwa kusema hivyo, ni karibisha na labda ninge Paulo kutoka kule walikokuwa tangu last time all the way now kuelekea Judea, ambapo Yerusalemu. Kama mnavyoona hapa inaonyesha sisikiki. Sasa unasikika, endelea. Really? Nasikika? Endelea kwa sasa hivi tunakusikia. Yes. Oh. So nilisema kabla sijaendelea, naomba ni share na ile ramani ambayo wakaja wakashuka all the way now watakuja kufika Yerusalemu. Naomba mnisamee kidogo kwa sababu sijakaa vizuri, lakini hiyo ni ramani na nitakuwa narudia here and there ili kuweza kujua at least kuweza kupata picha kamili, kwa sababu kitabu cha leo kinaongelea zaidi safari ya Paulo. Kwa nitarudi sana kuja kutoa reference kutokana na ramani hii. Hii naomba nisaidie mstari wa 1 mpaka wa 6. Karibu Sister Victoria. Amen. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Anasema Sister Victoria, karibu. Asante. Ikawa tulipokwisha kujitenga nao na kuabili, tukafika Kosi kwa tanga moja, na siku ya pili yake tukafika Rodo, na tukatoka huko tukafika Patara. Tukapata merikabu iliyovuka mpaka Foinike, tukapanda tukatweka. Na tulipoona Kipro, tukaiacha upande wa kushoto, tukasafiri mpaka Sham, tukashuka Tiro, kwa maana huko ndiko merikabu yetu itakakoshusha shehana yake. Mstari wa 4, tukiisha kuwaona wanafunzi, tukakaa huko siku 7. Nao wakamwambia Paulo kwa uweza wa Roho asipande kwenda Yerusalemu. Hata tulipotimiza siku zile, tukaondoka tukaenda zetu, na watu wote pamoja na wake zao na watoto wao wakatusindikiza mpaka nje ya mji. Tukapiga magoti pwani tukaomba, na baada ya kuagana tukapanda merikabuni, nao wakarudi kwao. Amen.
Amen. Asante sana mtumishi. Basi kwa kuendelea, tutasoma leo sura ya kwanza mpaka ya 19 ambayo nimeigawa kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6, alafu tutamalizia 7 mpaka 14 na Bwana akitupa kibali 15 mpaka 19. Karibu sana moderator, uendelee. Amen. Karibuni kwenye kipindi chetu. Kama ambavyo ni kawaida yetu, tunanyosha mikono ukiwa na point yote ya kuchangia, then tunaendelea. Kwa hiyo yeyote ambaye ana point, karibu tuweze kuendelea. Kuna mtu ana point yoyote anataka kuongelea? Mstari wa kwanza mpaka wa 6. Basi mwalimu nikurudishie uendelee. Okay. Na karibu Asante Rebecca. sana. Okay, karibu Sister Rebecca. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amen. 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 Mimi mstari ambao nataka kuuzungumzia ni huo mstari wa 5. Mstari wa ngapi nimeuona hapa jamani? Sorry. One moment. And finally tarried 7 days, and when we had accomplished those days, we departed and went out and led our ways, in which took ship and returned home again. Okay, ni mstari wa kwanza mpaka wa 6 umesema eh? I do apologize. Siko nyumbani ndio maana. Ni mstari wa kwanza mpaka wa 6? Yes. Yes, mtumishi, mstari wa kwanza mpaka wa 6, karibu. Amen, amen. Ninaangalia hapa kwa sababu kama tunavyojua hii na nini ni muunganisho wa chapter iliyopita kuendelea na chapter nyingine. Tunaona mara ya mwisho tulivyoona walikuwa wameagana kwa machozi, wamekumbatiana, na hii chapter inaanza chapter ya nani kwamba baada ya kuwaacha wale sasa wakawa wanafuata njia fulani, lakini nia alikwenda Jerusalem. Kwa hiyo tunamuona jinsi ambavyo Paul bado anaendelea na kufocus kwenye kazi ambayo amepewa, ingawaje inabidi apite sehemu mbalimbali ili kuweza na kila alipokuwa anapita alikuwa anaifanya kazi ya Mungu. Mstari wa 4 ndio anasema alipofika pale kulikuwa na wanafunzi ambao through the spirit walikuwa wanamwambia Paul kwamba asiende Jerusalem, lakini tunajua Paul aliambiwa aende Jerusalem. Kwa hiyo hapa mimi nadhani it's a matter of interpretation. Mara nyingi hata sisi tunaweza tukapata ujumbe. Ni kweli ujumbe unaweza kuwa umetoka kwa Mungu. Inawezekana sisi, inawezekana ni watu wengine, prophets, au ni mtu mwingine ambaye amepewa ujumbe kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya interpretation akainterpret tofauti na kusudi Mungu ambalo alikuwa anakusudia ule ujumbe. Kwenye hii ya Paul nadhani kusudi ilikuwa ni kumjulisha tu Paul what will happen to him, but not to tell him that do not go, kwa sababu kusudi la Mungu lisingeweza kutimizwa, kwa sababu tunakumbuka alipoitwa Paul katika chapter 9 aliambiwa ataenda kuhubiri mataifa, lakini baadaye atapelekwa mpaka aje kukutana na Caesar. Sasa without going to Jerusalem, all that will not happen. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza hata sisi prophecy tunazopewa na wengine, au hata sisi Mungu anapotupa tumepata neno, hebu tuliatamie hilo neno tuweze kupata maana halisi ni nini, kwa sababu saa nyingine it's just a warning, au ni kwamba hivi vitu hata ukiomba hakitabadilika. Kwa hiyo unatakiwa uombe nguvu ya kuweza kama ni jaribu kulishinda, badala ya kuomba ili jaribu Bwana liondoe. No, kama Paul hapa ni kama vile wanataka kwamba asiyapate yale mateso, lakini hapa ilikuwa ni swala la kusema kwamba no, Paul, kuna kitu kitaenda kukupata. Ngoja tuombe Mungu aweze kukusaidia ili uweze kushinda, hata utakapoenda kule uwe na hekima ya kwenda kusimama mbele ya wale ambao ni watesi wako, ili utukufu wa Mungu uonekane. Mungu awabariki. Amen. Ubarikiwe. Kuna mwingine ana point? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Amen. sasa kuongezea hii point ambayo ameongea Sister Rebecca. Kweli kuna umuhimu wa kuchunguza unabii. Unaweza tukayetoa unabii, lakini lazima tuwe na confirmation. Tulikuwa tunaongelea hii jambo katika wakati wa maandalizi. Kwa lazima kuna confirmation kwamba hii inaotoa hii prophecy ina maana gani. Kwanza kuna makusudi ya Mungu yakoje kwa katika maisha yako. Kwa mfano unaona hapa alichunguza akaona kwamba makusudi ya Mungu ni yeye aendelee mbele, sio kusimama. Ingekuwa rahisi sana kusema hawa ni watumishi wa Mungu, wameshasema hili neno na neno hili ni kweli kama alivyosema Sister Rebecca, tutaona mbele kwamba litatokea kwamba kwa atakuwa na shida ambazo wanasema hawa. Lakini kama alivyosema Sister Rebecca, sasa kurudia hapo,
ni tunatakiwa, mimi nataka kuongea point ya kuyachunguza zile prophecies zinazokuja, lazima tuziangalie, kwa sababu mtu mwingine anaweza kweli akapewa maelezo lakini akaelezea mambo mengi ambayo yanaweza ikawa ya kwake, lakini kuna key point ambayo kweli inatoka kwa Mungu. Sasa haya mambo mengi ambayo yameelezwa yanaweza akasababisha tukashindwa kupata ile focus ambayo tunatakiwa tuelekee. Bwana Yesu asifiwe. Naona niishie hapo. Amen, ubarikiwe sis. Jeni, ulinyoosha au point imeongelewa? Mimi nataka tu niongee tu kidogo, sababu point nataka kuongelea tayari ishaongelewa. Mimi nataka Amen. kuongelea tu swala ya uaminifu wa Mungu na neema ya Mungu, especially unapobeba kusudi lake. That is number 1. Namba 2, pale unapokuwa unaongozwa kwa Roho. Umeona, kwa sababu ukiongozwa kwa Roho inabidi uendane na vile Roho anapokuongoza. Ndio maana nasema neema ya Mungu, kwamba pamoja huko chini tunajua kwamba ndio safari ya Paulo mwisho, lakini alipata hiyo neema kurudi kila sehemu ambapo alipopita. Umeona, labda nitoe tu mfano lakini kidogo auendani na huu. Kwa mfano, kama unakuta wazee wetu, babu zetu kule, unakuta muda alikuwa anaumwa, lakini muda wa kufa naomba nitieni fulani, wote wakikusanyika ndio mtu anakata roho. Lakini huyu kwa vile kwamba alikuwa na kusudi la Mungu na neema alikuwa nayo, ameweza kupata chance ya kupita kote kule ambako tayari alishokuwa apata kisha Injili, na vile vile ilikuwa ni neema ya kwenda kuagana nayo. Na la mwisho, Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Tunaona hapa kwamba Paul mwenyewe alikuwa ashajua Roho Mtakatifu amemuongoza, na watu wengine wanafunzi wanawaambia. Kwa hiyo mtu wa rohoni wanaendana katika vitu vya rohoni vyote. Kwa hiyo ilikuwa inajithibitisha kwa lile kusudi ambalo ndo linaenda kutimiliza. Naomba niishie hapo. Amen. Amen. Basi karibu mwalimu, endelee. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi naomba tuendelee kama walivyoongea. Siko mbali sana na watumishi waliopita. Kama tulivyosema, tunaongelea safari ya Paulo kuelekea Yerusalemu. Mstari wa 3, kabla ya yote ukisoma unasema kwamba tulipokwisha kujitenga nao na kuwabiri, ina maana kwamba walikuwa wengi. So wakati naangalia hapa, I just wanted to understand Paulo alikuwa anasafiri na nani. Tulisoma katika mstari wa 20, labda nitapenda kurudia mlango wa 20. Alisafiri akiwa na Luka ambaye ndio mwandika wa hii Injili. Luka mwandishi wa hii Matendo ya Mitume. Kulikuwa na Sopatro ambaye alikuwa ni Mberea, kulikuwa na Aristarko ambaye alikuwa ni Mthesalonia pamoja na Sekundo, kulikuwa kuna Gayo ambaye ni mtu wa Derbe, kulikuwa kuna Timotheo pamoja na Paulo wenyewe. Ndio hao wote walikuwa kwenye hiyo msafara wa Paulo walipotoka kuelekea Yerusalemu. Anasema walipofika Kosi ni wapi? Nilipokuwa naangalia anasema kama ni between katika coast ya Uturuki pamoja na Ugiriki kaskazini, karibu na Rodo, na Rodo iko karibu pia karibu na Ugiriki pia. Anasema kwamba na siku ya pili wakafika Rodo ambayo ni Ugiriki, wakaenda Patara. Yote hii iko kwenye ramani ambayo nilikuwa naiongelea. Wakapata marekebu inayovuka mpaka Foinike. Unaona hapa walikuwa wako wengi na inaonyesha umoja. So nasema mstari wa 3 tunataja kwamba walipata meli iliyokuwa ikielekea Foinike, wakapanda na walifika karibu na Kipro. Kipro imetajwa sana, ndio Cyprus. Siku hizi inaitwa Cyprus. Ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu ndipo Paulo na Barnaba walipokuwa na safari yao ya kwanza ya kimishonari. Tuliona katika Matendo ya 13. Na pia palikuwa mahali pa kuzaliwa pa Barnaba, kama unakumbuka wakati tunasoma Matendo ya 13. Ndipo palikuwa panaitwa Kipro. Na kupitia Kipro kunaonyesha kwamba Paulo alikuwa amedhamiria kufika na kwenda Yerusalemu bila kugeuza na mawazo, akionyesha dhamira yake isiyoyumba ya kutimiza utume wake. Na pia tunaona kwamba walikuwa wanawasili Tiro ni kule Lebanon, wakafika mpaka Syria katika mstari wa 4 na wa 6. Na hapo ndio tunaona kwamba wanafunzi kwa njia ya Roho Mtakatifu wanamuonya Paulo asiende. Wanamuonya Paulo asiende Yerusalemu, wakitabiri shida ambayo ingekabili huko. Lakini Paulo yuko imara katika uamuzi wake wa kuendelea kuelekea Yerusalemu licha ya magumu yaliyokuwa yanamngojea. Na hii inatufundisha ujasiri na uimara ambao alikuwa nao Paulo katika kufuata njia iliyokuwa imewekwa mbele yake, hasa katika uso wa dhiki. Ni somo kubwa sana. Sisi mara nyingi tunaona kama magumu yakituzidi, mara nyingi au ukipata prophecy, kama alivyokuwa anasema Sister Rebecca, ukipata prophecy mara nyingi mtu anataka kuishughulikia au kwenda kukimbilia. Lakini juzi tulikuwa tunadiscuss, tulikuwa
anasema mara nyingi when you get a prophecy inasema kwamba usiende njia hiyo. Mara nyingi kama muulize Roho Mtakatifu, hii njia hii anavyosema niende. Kuna saa unapata prophecy lakini Mungu anataka upitie katika njia hiyo ili mwishoni mwa siku jina lake lipate kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza nini katika Matendo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 6 ambayo ni safari ya Paulo kuelekea Yerusalemu? Tunajifunza changamoto na za kimwili na za kiroho ambazo Wakristo mapema walizikabili katika kuitangaza Injili. Paulo ni mmoja wapo. Tutakuja kuona kule mwishoni ambako Mungu alisema kule mwanzoni wakati Mungu anamtokea Ananias anasema hiki ni chombo changu kiteule ambacho nimekiinua kwa ajili ya kupitia mateso kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo Paulo alikuwa anajua na ndio maana haikuwa shida yeye kukabili yale mateso kwa sababu Mungu alikuwa ameshamwandalia ile njia. Na pia safari ya Paulo inaonyesha dhabihu na hatari zinazohusiana na kueneza ujumbe wa Kristo katika maeneo mbalimbali, especially kwenye kanisa la kwanza wakati ule wanaanza. Na hivi vitu vinaendelea mpaka sasa hivi. Tunaona kwamba Wakristo wengi ambao wanapitisha kwenda kupeleka Injili huwa wanapita katika majaribu makubwa sana. Neno la Mungu linasema katika Warumi 8:28, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao kwa ajili ya kuwapatia mema, wale walioitwa katika jina lake. Pia tunaona umuhimu na utiifu wa wito wa Mungu hata inaposababisha usumbufu na upinzani, mradi ukijua kwamba Mungu akiwa upande wetu, kama anavyosema katika Warumi 8:31-39, tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani awezaye kuwa tofauti? Nakumbuka story ile ya Elisha na mfanyakazi wake alivyokuwa anaona jeshi kubwa limekuja juu yao, lakini alipojua kwamba Mungu yuko upande wake, alipiga kelele akasema, alijua akasema ni Bwana, farasi na mpanda farasi wa Israeli wako upande wao. So Paulo aliazimia kwenda Yerusalemu licha ya maono na shida, na inaonyesha imani yake katika mpango wa Mungu katika maisha yake. Soma Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 14 mpaka 15 unasema, tukijua kwamba yeye aliyemfufua Bwana wetu Yesu Kristo atatufufua sisi pamoja na Yesu. Na hili neno aliliandika Paulo, alikuwa anajua akisema kwamba hata kama nikipita, hata kama nikifa, mwishoni mwa siku ninajua kwamba atatufufua sisi pamoja na Yesu. Labda nipoze question kwa ajili ya sisi watumishi wa Mungu. Tuko tayari kupitia mateso tukiwa tunahakika kwamba tutakapofunga macho atatufufua upande wa pili kama Stefano. Na ndio maana alipopigwa mawe Stefano alipotukanwa hakuogopa, bali alimuona Bwana amekaa katika kiti cha enzi mkono wa kuume wa Mungu. Na pia tunajifunza umoja na utegemezo ndani ya jumuiya wa Kristo mapema, kama inavyoonekana waliwakaribisha wakina Paulo wanafunzi kule Tiro, walimkirimu Paulo na wenzake, na pia waliweza kuwaombea wakati wanaombea, hata wakati wanawaaga tunakuta kwamba waliwaombea, na mpaka Paulo akaweza kuachia unabii kwamba kuna hichi kinatokea, kuna hichi kinaendelea. So tunafundishwa umoja na ushirika miongoni mwa waamini ni muhimu katika ukuaji wa nguvu ya kanisa, kama tulivyojifunza katika Matendo 2 mstari 42 mpaka 47. Siwezi kurudia kule nyuma. Na pia tunaona utii. Kuna vitu vingi sana ambavyo Paulo anafanana na Bwana wetu Yesu Kristo. Kimoja ambacho tunakiona katika mstari wa 1 mpaka wa 6 ni utii kama Bwana wetu Yesu Kristo. Kama Bwana Yesu alivyokuwa anaelekea Yerusalemu, unaona Petro alimkatalia kazi akielekea Yerusalemu kwa sababu alijua kinachokwenda mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba ni pause hapo, tuendelee phase yetu ya pili. Mungu atusimamie, umeme uendelee. Twende tukasome sura ya 7 mpaka 14. Nimkaribishe Sister Victoria, karibu uendelee. Karibu Sister Victoria. Asante, nitasoma tena kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hata tulipomaliza safari yetu kutoka Tiro, tukafika Tolemai. Tukawaamkua ndugu, tukakaa kwao siku moja. Asubuhi yake tukaondoka tukafika Kaisaria. Tukaingia nyumbani mwa Filipo, mhubiri wa Injili aliyekuwa mmoja wa wale 7, tukakaa kwake. Mtu huyu alikuwa na mabinti 4 mabikira waliokuwa wakitabiri. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Mstari wa 11, alipotufikia akautoa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini? Kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa
ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana Yesu. Alipokataa shauri letu, tukanyamaza tukisema, mapenzi ya Bwana na yatendeke. Amen. Amen. Haleluya. Karibu moderator. Amen. Basi karibuni tena, tuendelee mstari wa 7 mpaka 14. Karibu Sister Rebecca. Ai, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amen. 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 Bado tunaendelea kuona jinsi ambavyo mara nyingi ukiwa umebeba kusudi la Mungu au kuna kitu Mungu anataka kukifanya ambavyo unaweza ukapata vitu yani tunasema vitu vya kukatisha tamaa, na vingine vinaweza vikaja kama vile vimetoka kwa Mungu. Tunaona mpaka Paulo mwenyewe anasema kwa nini unanikatisha tamaa? Umeona? Na mimi inanikumbusha pale ambapo Mungu aliuliza ni nani ataenda kumdanganya Ahabu, zikatokea roho huko zikasema zinataka kwenda kumdanganya. Kwa hiyo ulimwengu wa roho uko very complicated. Kwa akili zetu sisi hatuwezi, sio kwa uwezo wala kwa nguvu, kwa sababu unaweza ukashangaa hawa kweli walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini na Paulo ana Roho Mtakatifu, lakini kama vile nini message kama inakinzana. Sasa hapa ndipo naposema kwamba ni jukumu letu, ni jukumu la yule ambaye amebeba kusudi kutafuta uso wa Mungu, kujua exactly what God wants. Na hapa ndipo inapokuja pale kwamba prophecy yoyote inapokuja kwenye maisha yetu, basi iwe ni confirmation kutoka kwa Mungu, au tafuta confirmation what is really mapenzi ya Mungu. Kwa sababu tunamwona Paulo mwenyewe anasema mimi niko tayari kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ina maana alikuwa anajua mapenzi ya Mungu kwake ni nini. Je, sisi tunajua mapenzi ya Mungu kwetu ni nini katika kile tunachokifanya? Usipojua mapenzi ya Mungu kwako, ndugu yangu, especially kwenye ulimwengu, utahangaika, utaenda huku, utauliza huku, utaambiwa hiki, ukienda huku utaambiwa hiki. Na watu wengi ni kweli wamejazwa roho, sio kwamba wanakuambia kwa nia mbaya. Kama hawa hawakuwa wanamwambia kwa nia mbaya, walikuwa na nia nzuri kabisa, lakini nadhani saa nyingine mwili unaweza ukatuzidi, tukaangalia yale machungu ambayo huyu anayapata kama mwanadamu mwenzetu, tukataka kumwepusha nayo bila kujua hayo ndo mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Karibu Sister Jen. Haleluya. Umejimute Jen. Amen. Jen umejimute. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah. Kuna kitu kimoja hapa mimi nimeona cha kwanza hapa. Kuna swala la unabii, yule alivyotokea nabii. Kwa hiyo unabii huko ndani ya kanisa, japokuwa sasa hivi tunaweza tukawa tunaona tu kwamba kuna wanabii, mambo yamekuwa mengi, lakini I do believe manabii wa ukweli wa Mungu wapo, na unabii ni mojawapo ya katika zile sehemu 5 si za Mungu. Kuna ualimu, si kuna nini, umeona eko bado upo, na hata hapa ndipo unabii wenyewe ulikuwa unajieleza wazi wazi. Hilo la kwanza. La pili, nimejifunza kwamba kila mtu, kama tulivyosema, kila mtu amepewa kusudi la Mungu. It is very easy, na sisi Wakristo kwetu ni wepesi wa kuomba, naomba ile na nini ile, yani naomba ile neema ya Daudi alivyofanya hivi na hivi, naomba ile neema ya fulani alivyofanya hivi na hivi na hivi, lakini yani ile nyuma ya neema kuna kitu chake cha kubeba ambacho ni kizito. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Paulo pamoja na ile neema aliyohubiri Injili, lakini ni haya aliyokuwa anayapitia. Umeona? Kwa hiyo pamoja na hao unakuta mwanzoni walikuwa wanamuona kwamba ni hodari na shujaa, lakini huku mwisho wanaona haya mateso tayari wameshagundua, wanaanza kuona huruma. Lakini ile kusudi au mapenzi ya Mungu lazima yatendeke. Kwa hiyo lazima tugundue, mimi na wewe, hata hapa tulipo, kila mtu amepewa kusudi lake, lakini kila mtu kusudi lake atakalolipitia utaona kwa uzuri na ukubwa, lakini uwezi kujua, yani ile I don't know how to call it, kama sio ndo price unailipa, mimi siwezi kuelewa naelezaje. Kama vile Yesu ni lazima afe asulubiwe ndio jina lake, yani tulipigie sisi magoti. Angekataa kuuawa vile ili kupitia pale msalabani, ili tusingetumia hili jina la Yesu. I don't know, hapo mtanisaidia kuelezea vizuri nilichokuwa namaanisha kubeba hilo nini, hilo kusudi. Kwa hiyo na cha mwisho, hali niachie wengine waendelee. Safari ya wokovu, safari ya kumtumikia Mungu inahitaji sana kutiana moyo. Umeona? Ni kama hapo unaona kabisa, hata mwenyewe hapa sema anaona kwamba yani mnanivunja moyo.
hakuwa alikuwa sio nia mbaya ya kumvunja moyo, walikuwa wanajua kwamba mwisho wake ndio utakuwa huu, lakini inabidi tutiane moyo hata pale tunapokutana mazito, kwa sababu ndani ya mazito kuna wengine hapo ndo wanaacha Injili. Umeona kwa sababu tunapokuwa unalivuka lile kusudi, nyuma yake ilikuwa kuna baraka. Ndio maana nataka Paulo ataposulubiwa, lakini bado ndio ameandika, yani kwamba bado ndio ameandika vitabu vingi sana. Kwa hiyo mimi na wewe watumishi tuendeleane kupeana moyo hata kama pale tunapopita kwenye mazito, na yale mazito ndio hilo kusudi uliobebeshwa wewe, kwa sababu Mungu anajua una uwezo wa kulibeba, na ndio maana sio muoga. Umeona hata pamoja anafanya hivyo, lakini sio muoga. Kwa hiyo mimi naomba ni share hapo, nikiendelea kukumbushana tukiwa mimi na wewe, kwa sababu Paulo ameshaondoka, tulobaki ni mimi na wewe. Tunapopita kwenye hivi vitu tutiane moyo. Mbarikiwe wapendwa. Amen. Amen. Karibu Sister Kanana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mi excited, nimeona huyu Filipo, nakumbuka tuliongelea Filipo chapter za mwisho za previously, na sasa tunamuona, sasa tunaambiwa kidogo mwandishi hapa Luka anatupa kidogo, alikuwa ana binti 4 ambao nao tunaona walikuwa ni wa mcha Mungu, ndio maana alitoa huu utabiri. Cha zaidi cha kuongelea hapa ni kuhusiana kwamba kuna Mungu anaweka watu kwa wakati na sehemu mahala. Tunaona hapa huyu walifika nyumbani mwa Filipo. Kwa hiyo Mungu alikuwa amemweka Filipo kwa makusudi maalum. Kwa hiyo usijishangae uko sehemu fulani au tusishangae tuko hapa. Kuna makusudi ya Mungu kwa kila mmoja wetu katika sehemu ambazo tulizopo. Unaona hapa anampokea mtumishi wa Mungu ambaye tunajua kwamba alifanya kazi kubwa. Kwa hiyo Mungu neno lake linathibitika. Yaani ukiangalia kile kitu kimejiconnect. Sio tu kwenye isolation, yani unaona Filipo naye anatumika tena baadaye. Kwa kweli hapa tunaendelea kumshukuru Mungu kwa neno lake. Amen. Amen. Basi kabla sijamkaribisha mwalimu, na mimi niseme tu point moja kidogo ambayo naona kama imenigusa, kwamba nilichokiona hapa kwa huyu mtumishi wa Mungu ni kwamba yeye alikuwa na ile personal encounter na Mungu. Kwa hiyo yale aliyoambiwa yalikuwa ni ya kweli. Lakini ukiangalia kwa sisi tumeweka tumaini kwamba akikwambia mtu mwingine au kamsikia mtumishi wa Mungu, hata kama ulikuwa unajua kabisa kwamba hiki nimemwomba Mungu, rohoni mwangu nimesikia ni hivi, lakini ukasikia unabii au ukasikia mtu anakuja anakuambia bwana nimeota hivi nikakuona umefanya hivi, mara nyingi tunatendi kuchange. Na hapo tungekuwa ni sisi hapa leo hii tungeanza kwanza kubind kwa jina la Yesu, atutake, tunakataa ile situation. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na ile personal encounter na Mungu ili tujue kwamba kila kinachotokea tunatakiwa kuchukua hatua gani. Ni kweli vilivyosemwa ni vya ukweli, lakini what are we going to do? Ungekuwa ni wewe au ni mimi, tungechukua hatua gani? Mungu awabariki sana. Karibu mwalimu, uendelee. Jamani, samani kidogo Joy, I'm so sorry. Nitachukua sekunde tu chache. Nilikuwa hapa nataka kudalizia hichi Paulo alichokuwa anakifanya kuonyesha wala anakatalia ni utii wa Roho Mtakatifu. Hata sisi kuna muda mwingine Roho Mtakatifu anaweza kukuambia hivi, matokeo yake unamkemea. Umeona, kwa sababu ile kitu ulikitaki na unasahau kile kitu ni mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yako wewe. Alafu na nyingine ni kwamba kile kitu Roho Mtakatifu anachokuamrisha ufanye majira yale ni kwamba wewe ukitaki kwa mtazamo wako wewe, lakini Mungu ndo anataka afanye ukifanye. Na muda mwingine tunaposhindwa kumtii Roho Mtakatifu kwa kile kitu ambacho tukipendi, tunakosa mengi. Ni hiyo tu, nataka nimalizie hapa. Okay, karibu mwalimu, uendelee. Amen. Amen. Asante. Na tunaona sasa wametoka hapa wanakuja kuelekea Kaisaria ambako ni nyumbani kwa Filipo, na ndivyo hapa kutokea na unabii. Kwa hiyo from Kaisaria nao wanakuja kuteremka sasa kuja kuelekea Judea na huku Yerusalemu. Basi tuendelee. Nitaka tunionyeshe hii ramani ili tuweze kujua tunaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosoma, Mungu awabariki sana watumishi wote mliotangulia. Kama tunapoelekea hapa kuona kwamba kuna unabii wa huyu Agabo. Wanasema tulipofika Tiro ambako ni Lebanoni, tukafika Tolemai ambayo ni sehemu ya Libya. Wanasema wakawasalimia ndugu kule, asubuhi yake wakaondoka wakafika Kaisaria. Ina maana kwamba haikuwa ni mbali sana. Walipofika Kaisaria ndipo nyumbani kwa Filipo mhubiri wa Injili. Kwa hiyo tuendelee kuanzia hapo. Siko mbali sana na watumishi waliotangulia. Tunaona wanaongelea unabii wa Agabo. So wakati nasoma kujaribu kumuelewa huyu Agabo, nikaja kumkuta kwamba huku nyuma alitajwa baadhi ya watumishi. Nimesema pale walioambatana na Paulo, huko kuna Luka mtabibu kama nilivyosema mwanzoni. Tunajifunza kuhusu
umuhimu wa jumuiya na ushirika katika maisha ya waamini, na pia Wakristo tunatiwa moyo kutegemezana na kutembea pamoja katika safari yetu ya utume na kuelekea mbinguni. Huwezi kutembea peke yako katika hii safari, lazima utahitaji mtu akuombee. Kuna saa utahitaji mtu asemeshwe neno kuanzia kwa ajili yako. Kuna saa utahitaji mtu akutie moyo. Lakini tunaona mfano hapa, neno la Mungu linasema kwamba baada ya unabii kutokea wa Agabo, walimsihi Paulo asiende Yerusalemu. Ni kama vile nakumbuka mfano wa Petro alivyokuwa anamwambia Yesu kwamba mwalimu, hutakufa. Yesu akamwambia, yani, get behind me, get behind me Satan. Kwa hiyo lazima ujue kuna saa mtu anaweza kuwa anakutia moyo, lakini Mungu anasema kwamba you must go through that test. You must pass through that test for my name to be glorified. For my kingdom to come katika maisha yako. Kwa hiyo lazima tu uangalife, especially zinapokuwa zinatokea nabii. Paulo alikuwa ameshajua. Kwa hiyo hata walipomsihi asipande Yerusalemu, aliwajibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuwa anajua kuliko mbele yake. Ndio maana akasema, ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Je, ni mauti? Je, ni shida? Je, ni kifo? Au ni nini? Alijua lile tumaini la mwito alioitiwa, na ndio maana alikuwa haogopi kwenda kuface yale mateso. Kwa hiyo nasema tunatiwa moyo kutegemezana, kutembea pamoja katika safari yetu, kuombeana pia. Mungu linasema katika Mhubiri 4 mstari wa 9 mpaka wa 10, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, kwa sababu wana tuzo njema kwa kazi yao, kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzie. Na pia Galatia 6:10 inasema, kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, hasa jamii ya waaminio. Na unaiona sana katika kanisa la kwanza, jamii ya waaminio, jinsi ambavyo walikuwa wanapokeana, wanasaidiana, wanasindikizana, wanatiana moyo. Kwa hiyo tunajifunza hiyo. Pia tunaona ambapo wanawasili Kaisaria nyumbani kwa mwinjilisti anaitwa Filipo. Ni mwinjilisti anaitwa Filipo. Alikuwa ni mmoja wa watu 7 waliochaguliwa kuhudumu. Baada ya malalamiko katika Matendo 6 mstari wa 1 mpaka wa 5 tulisoma, baada ya malalamiko ya Wayahudi ya Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Kwa hiyo walikuja wakawachagua watu 7 kufanya kazi yao. Mmoja wao alikuwa ni Filipo, huyu Mkaisaria ambaye alikuwa anaishi Kaisaria. Pia Filipo alijulikana kwa huduma yenye nguvu, yenye uwepo wa Roho Mtakatifu kwa Samaria. Tunaona mlango wa 8 mstari wa 40. Lakini Filipo ndio yule aliyekutana na yule eunuch au mtowashi ambaye alikuwa ni waziri wa fedha kama sikosei wa Ethiopia, ambaye alirushwa na Roho Mtakatifu, akakutana naye, akimkuta, akasoma kitabu cha Isaya, akamuombea. Baada ya kumuombea akambatiza, alafu Roho Mtakatifu kumrudisha Samaria. Ndiko huko alikwenda akafanya kazi kubwa sana ya uinjilisti. Ndio huyu Filipo ambaye anaishi Kaisaria. Na tunaona kwamba ana mabinti 4. Biblia imesema mabikira. Mara nyingi Biblia ikisema kitu, jaribu kujua kwa nini walisema ni mabikira. Kwa nini walisema kitu hichi? Wanaposema mabikira, wakati nasoma jioni hii nikawa nasema ubikira, inafananishwa na purity. Neno la Mungu nikawa na search kwamba purity. Nikawa natafuta kwenye mtandao just to try to understand kwamba kwa nini walisema mabikira. Lakini nilipelekwa katika mstari wa Timotheo wa 2:21 inasema, basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana kwa kazi iliyo njema. When you are pure before God. Hao wanasema kama ni mabikira 4 ambao walikuwa bado hawajaolewa, hawajakusana na wanaume. Lakini kwa sasa hivi Mungu, tunapoongelea purity, tuangalie kile chombo ambacho kimekubali kuacha kila kitu, kujitakasa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ndivyo vyombo ambavyo Bwana anavipenda kwa ajili ya kufanya kazi yake. Na unaona ambavyo Roho Mtakatifu was easy for him to come and flow and actually bring in the prophecy kupitia wale watu. Na neno la Mungu linasema katika Yoeli 2:28 kwamba wakati huu wa mwisho atamimina roho yake. Anasema, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili na wana wenu watatabiri. Tunaona hao ambao mabinti walikuwa wanafanya hicho kitu, walikwenda wakatabiri mbele ya Paulo. So kutabiri kwa mabinti hawa inaonyesha kwamba karama ya unabii was not limited by gender. Nilikuwa natafuta Kiswahili chake, especially in the early church, kwa sababu mara nyingi kwenye early church walikuwa wanaongelea wanawake mara chache sana. Kina Lydia very few walitajwa, lakini unaona kwamba hawa mabinti wanatajwa. And then I wrote there, it is safe to say kwamba walikuwa ni wanawake wa kwanza katika early church kutabiri au kutoa unabii, kwa sababu ukisoma kuanzia Genesis, kuanzia Matthew kuendelea, kitabu cha Mathayo kuendelea, huoni wengine wakisema mpaka tunafika kwenye Matendo wanawake ambao waliweza kutoa unabii. I'm confident to say kwamba walikuwa wanawake wa kwanza kutoa unabii katika kanisa lile la kwanza, hao ambao Biblia imewataja, yani imewataja specifically. Okay, Bwana Yesu asifiwe sana.
Neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa kwanza 12:7-11, lakini katika kazi hizi zote uzitenda Roho huyu mmoja, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye, kwa manufaa ya mwili wa Kristo. Tunaona ambavyo sasa Roho Mtakatifu anaweza akafanya kazi hata pia kwa kutumia wanawake. Mara nyingi huko nyuma tulikuwa tukiona wanaume, lakini sasa tunaona hata wanawake nao wanapewa karama ya unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mstari wa 7-14 kule nyuma tunaona sana tajwa mtu anaitwa Agabo. Agabo ni nani? Nabii anashuka kutoka Yudea, anakuja kutoa unabii wa ishara. Hii sio mara ya kwanza kwa Agabo kuonekana katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Alitabiri ujio wa njaa kubwa wakati wa Klaudio wa Kaisari katika Matendo 11 mstari wa 28. Na tunaona sana toa unabii au utabiri wa ishara wa kujifunga mshipi, kuongelea kifungo excuse me, kinachomsubiri Paulo huko Yerusalemu. Lakini unamwona Paulo bado ana insist, yuko adamant, anasema Umepotea mtumishi. kwake. Unaona katika Matendo 16 Paulo na Sila walitupwa gerezani baada ya kupigwa fimbo bila nguo. Pia Paulo alishuhudiwa na Roho Mtakatifu. Alisoma last week Sister Victoria katika mstari wa 22-24, anasema kwamba alijua kwamba kuna mateso yanakuja mbele yake na kuyahesabu maisha yake kuwa kitu cha thamani kama kumaliza mwendo na huduma aliyokabidhiwa na Bwana. Na ndio maana he was very confident alipofika kule mwisho, akamwambia Timotheo mtoto wake kwamba nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na pia nimerudia, lakini naupenda sana huu mstari ambako Mungu alisema naye katika Matendo 19 mstari wa 16, ambako alisema nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Mungu alikichagua kama chombo cha mateso. Ni kitendo ambacho kidogo mimi wao kinaniogopesha. Mungu alishaniambia hili neno na mimi kwangu kwenye maisha yangu kwamba nimekichagua hiki chombo kwa ajili ya kupitisha mateso kwa ajili ya jina langu. Sio kitu kirahisi, na ndio maana unahitaji watu wa kuombea, unahitaji watu ambao watakushika mkono kusafiri pamoja katika safari yako, especially kama ukiwa Mungu amekuteua kwa ajili ya kufanya kazi yake kama hii ambayo amewekewa Mtume Paulo. Tunaona pia tukianza kutoa ulinganisho ukianza kumlinganisha Paulo na Yesu, unaona pia Yesu alikuwa tayari kwenda Yerusalemu akijua mateso na kifo kilichomngoja. Unapata katika reference ya Luka na Marko pia 10:31-34. Tunaona pia utii wa wito wa Mungu na imani isiyo yumbayumba katika uso wa dhiki. Wakristo tumeitiwa kutembea katika ushirika sisi kwa sisi. Hauwezi ukatembea mwenyewe katika safari hii ya Kristo, especially safari ya kuhubiri Injili. Kule mwanzoni tuliona Yesu alikuwa anawaambia mwende wawili, msiende peke yako, mkienda muongozane. God had a reason to do that, kwa sababu kuna kipindi unahitaji kutoa moyo. Pia tunaona kutumia karama zetu za kiroho kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Tunaona wale mabinti mabikira wakitumia karama ambazo Mungu aliwapa. Pia tunaona na Agabo pia akitumia karama ambayo Mungu alitoa kwa ajili ya nini? Ya kujenga mwili wa Kristo. Pia tunajifunza utii wa Roho Mtakatifu hata kama kuna magumu mbele yetu. Mungu amesema, neno la Mungu linasema katika Isaya 60:22, yeye aliyeahidi ni mwaminifu, akisema anafanya. Kwa hiyo tuwe tayari kwa muda wote, kama leo nilivyokuwa nasema kwamba wakati unaofaa na usiofaa, tuwe tayari kufanya kazi ya Bwana hata kama kuna magumu, lakini mradi anasema nitakushika mkono wa kuume, nitakuonesha njia utakayoiendea. Basi tujitie moyo katika safari yetu hii ya utume ambao uko mbele yetu. Tunatia moyo kuwategemeza pia na kuwatia moyo waamini wenzetu katika safari zetu za imani. Mapito yanatofautiana, la kwangu sio la kwako, wala la kwako sio la Paulo. Kwa hiyo ni muhimu sana kutiana moyo. Tunaona pia hii kutiana moyo ilitokea hata wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma mfano kwamba wakati wa Yesu kwenye Yohana 12:27-10, wakati anaongea kuhusu kifo chake, sauti kutoka mbinguni ilimtia nguvu Yesu na mitume aliponena juu ya kifo chake. Pia katika Luka 22:43, Yesu akiwa Getsemani alitiwa nguvu alipokuwa anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Malaika walishuka wakamtia nguvu. Tunamwona pia Elia katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 19:5-8, alijazwa nguvu na malaika akapewa meza ya Bwana. Alipokuwa amechoka anataka kufa, lakini Mungu akamwambia kufa, bali alishuka akaambiwa malaika akamwambia kwamba kula huu mkate na maji. Kula, safari bado ni ndefu. Mkate na maji ni nini? Ni meza ya Bwana, ni neno hili tunalotaka kutiana nguvu, ni kumshika mwenzio mkono, kumuombea mwenzio.
kitu kinaitwa koinonia. Kuna saa mwenzako ameishiwa, amefanya nini, muombee, mshike, mtie nguvu. Ndivyo walivyofanya kanisa la kwanza, na naona injili ilisonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tuendelee, naona muda tuko vizuri. Naomba tumalizie pati yetu ya pili siku ya leo, ambayo ni Matendo sura ya 21 mstari wa 15 mpaka 19. Namshukuru Bwana kwa kutegemeza so far. Karibu Sister Victoria, utusomee. Nasoma kama ilivyoandikwa. Nasema, baada ya siku zile tukachukua vyombo vyetu tukapanda kwenda Yerusalemu. Baadhi ya wanafunzi wa Kaisaria wakafuatana na sisi, wakamchukua Mnasoni, mtu wa Kipro, mwanafunzi wa zamani, ambaye ndiye tutakayekaa kwake. Mstari wa 17 anasema, tulipofika Yerusalemu, wale ndugu wakatukaribisha kwa furaha. Hata siku ya pili yake Paulo akaingia kwa Yakobo pamoja nasi na wazee wote waliokuweko, na baada ya kuamkua akawaeleza mambo yote moja moja Mungu aliyoyatenda katika mataifa kwa huduma yake. Amen. Amen. Barikiwa mtumishi wa Mungu. Karibu moderator. Amen. Basi karibuni tumalizie. Karibu Sister Jen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi Amen. nitaenda tu haraka hapo. Nataka niongelee mstari wa 16 na wa 17. Yaani kuna kitu kimoja nimekiona, kuna yule upendo wa agape. Umeona kwa sababu hapa tayari washapata taarifa nini kitachomkuta Paulo, kwa sababu unabii ulikuwa waziwazi. Ilikuwa inajulikana kabisa, ndio kama alivyosema Sister Ana, kipindi cha dhiki, lakini hawakumwacha. Je, sisi mimi na wewe tunapopita kwenye dhiki bado tutashikana au bado tutakuacha? Kwa sababu kuna muda mwingine Mungu anampitisha mtu kwenye majaribu, sio kwamba anamwangamiza, no, kuna kitu anamjenga, lakini sisi tunakuaga wa kwanza kuonyesha video, yule alikuwa na dhambi sana, yule hata kama yuko, yani anakuja unaanza kukuhukumu, vidole vinaanza kukuhukumu. Lakini hawa walikuwa katika upendo wa agape, pamoja kwenye dhiki yote walikuwa pamoja nao. Umeona, na vile vile ni kanuni moja ya kiroho. Umeona, ndio maana Yesu akasema anapokuwa wawili au watatu na mimi nipo. Umeona, alikuwa anajua katika umoja, bila umoja haiwezekani. Sio kama haiwezekani, lakini ni moja wapo kanuni ya kiroho. Sitaki nichanganue sana, na Dana hapo kashaongelea vizuri tu. Katika mstari wa 18 kuna hapa sehemu nimeipenda sana hapa. Paulo akaingia kwa Yakobo pamoja nasi na wazee. Wazee wanakuwa na umuhimu sana, kwa sababu they have the experience ambayo unaweza kusema kwa sisi inaweza ikawa baba wa kiroho, lakini kuna sisi wenyewe hata pamoja katika ukuaji wetu wa neno, ukuaji wa huduma, kuna umuhimu sana kwa wazee. Wazee walipita, wanaweza kuambia pita hapa, nenda hivi, simama hapa. Kuna hekima ya kimungu utajifunza kwao. Japokuwa kuna vingine ndio Mungu anatufundisha, lakini Mungu ameweka hapa duniani kuna watu wengine for purpose. Naona ni sehemu yote, hata kwenye Biblia yani wazee bado wanahitajika kwa ajili ya vitu kama hivi. Kwa hiyo akaniimagine, nilikuwa natamani kama pale walivyokuepo, kuna muda mwingi walilishana vitu vizuri sana, vitu vya rohoni, walimjua, yani walitafakari mambo mengi ya Mungu, lakini kuna vitu vingi vitendeka pale, na believe kama wale wanafunzi wengine kuna vitu vingi walijifunza. Kwa hiyo hata sisi tusiwe watu ambao tumebeba kiburi cha kujua kama sisi wenyewe tunaweza, sisi wenyewe tunajua. Hapana, tunapopata chansi ya wazee ambao wametutangulia katika utumishi, tukae chini na kujifunza na kunena mengine. Amen. Kwa sababu naongelea hivyo kwa sababu sisi bado tuna safari ndefu. Alafu ninakuja katika mstari wa 19. Hapa nataka kuongelea tu kwamba mimi na wewe, hapa Paulo amemshuhudia Mungu, ni shuhuda alikuwa anazozeleza pale. Alafu kuna kitu kimoja nimekipata, nimejifunza hapo alivyokuwa amesema hivi kwamba alikuwa anaeleza moja moja. Umeona? Kwa hiyo kama moja moja ameona kwamba mimi Mungu ameniepusha kifo hichi, aniwekwa jela nikatolewa, nilifanywa hivi lakini sikufa, na ndio maana alikuwa na ujasiri ya kufanya nini hata huko nakokwenda, ili ni kusudi la Mungu, wacha nife, kama kuniua sio angeniua huko. Yani hii nilikuwa najaribu kuangalia mimi mwenyewe wakati anaongeza katika hizo shuhuda. I do believe na katika hizo shuhuda lazima alikuwa anaelezea kwamba hapa nilikosokosa kufa, hapa niliwekwa jela, hapa nilitolewa, hapa ilikuwa vile. Kwa hiyo ndio maana alikuwa na amani. Kwa hiyo na mimi na wewe tunapokuwa na zile shuhuda za Mungu, hata tunapoletewa kesi, yaani kwamba lese unamwombea mgonjwa, unakuwa unajua alipona yule kansa, alipona huyu si ugonjwa gani, hata hii atapona, kwa sababu shuhuda tanazo nazo.
unapopita kwenye magumu, pale palikuwa mimi pakupotea, lakini Mungu alinivusha. Mungu alinifanya nini? Hapo ndipo Mungu anapotaka tumuombe Mungu na nguvu zake, ili tunapokuwa tunafanya kazi yake tuna shuhuda ndani mwetu. Ile shuhuda inakujenga imani, ile shuhuda unaamini na kile kitu unachokitenda. Na ndio maana hata Paulo alikuwa anajiamini ndani, kwa sababu ameshuhudia mengi na ameyaona mengi. Umeona eh? Alafu kitu cha mwisho hapa tunaongelea pale kwenye huduma hizo, hapa kwenye mstari wa 19, huduma huko kwa mataifa. Hapa inaonyesha kwamba alipewa huduma ya mataifa, kwa sababu kila mtu ana huduma yake. Kuna mwingine tu huduma, hata hii huduma hii ya mwanzishi wa hii huduma hapa, kuna kwenye huduma ya kwenye internet, ndio kama hapa tulipo tuna nani kwenye Zoom. Kuna mwingine huduma kijijini, kuna mwingine huduma si mkoa au sehemu yoyote, au sehemu ya kazi au ya familia tu. Kwa hiyo hata na sisi wenyewe tukamwombe Mungu atusaidie hapa tunapofanya huduma. Hii huduma unituma mpaka kwenye wapi? Ya familia tu peke yake, ya kazini, au ya wapi? Ili ukijua unaifanya katika ukamilifu wa Mungu, hata siku unapomaliza unasema mwendo nimeumaliza. Jamani, mbarikiwe. Amen. Amen. Karibu Sister Asante Rebecca. sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amen. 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 Mi kuna vitu kama viwili ambavyo nimeviona katika hii part. Ya kwanza nimeona kwamba alipoingia Yerusalemu alikaribishwa kwa furaha na ndugu waliokuwepo huko, which is contrary to his first visit to Jerusalem. Walikuwa hawamwamini kabisa mpaka ikabidi Barnabas amchukue under his wing. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu ameturn around his situation. Kwa hiyo sisi tunaweza tukajifunza kwamba kuna nyakati, yani kila kitu kina season. Kuna season ya kufurahi, kuna season ya mateso, kuna season ya kukataliwa, kuna season ya kukubalika. Kwa hiyo usikate tamaa watu wanapokukataa, usikate tamaa chochote unachokiona. Mara nyingi mimi nilichogundua, at that moment it's really hard to see how you get out of the situation, lakini nadhani tunapoendelea kumwamini Mungu, Mungu always atatengeneza njia. Nadhani kwake yeye, the first time he went he had really bad experience, na kwa sababu anamjua Mungu haikumfanya akate tamaa kwenda tena Jerusalem. Mungu atusaidie sana. Alafu kuna kingine ambacho nimekiona hapa katika huu ushuhuda, kama alivyosema Sister Jane, mimi napenda kuangalia kitu kingine hapa. Anasema na baada ya kuamkua akawaelezea mambo yote moja moja Mungu aliyoyatenda katika mataifa kwa huduma yake. Ushuhuda wake haukuwa ushuhuda kama shuhuda zetu za sasa hivi. Bwana amenipa gari, namshukuru Mungu nimepata gari mpya, namshukuru Mungu nimekuwa promoted. Ndio shuhuda tunazozisikia kanisani. We don't hear shuhuda kuhusu Mungu anachokifanya katika huduma, Mungu anachokifanya katika transformation yetu sisi wenyewe. Hamna mtu anayekaa na kusema jamani, I was blind and now I see, nilikuwa fornicator sasa hivi nimeacha. Kwa hiyo shuhuda zetu nyingi it's about material things and not spiritual things. Kwa Mungu atusaidie. Hata mimi nilifungua macho yangu kuangalia ni what kind, na hata wakati nashuhudia huyu anasema kwamba alikuwa anafanya Mungu aliyoyatenda. Saa nyingine tunakuwa tunaongea jinsi mimi nilifanya hivi kaa hivi afu Mungu akafanya. No, just say what God has done for you. Na ambao tuko UK tunajua wenzetu wa mataifa mengine, utamsikia anakuja namshukuru Mungu, God has done miracle. Tell you another day, that day will never come. And you will never know what the Lord has done for the person. Unashangaa sasa ulikuja kushuhudia au ulikuja kututambia, we don't know. Umeona? Alafu kuna kingine hapa wanasema kwamba ngoja niishie hapo. Mungu awabariki. Amen. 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 Kuna mtu mwingine ana kitu cha kuongea kabla sijampa mwalimu amalizie? Karibu Brother Dan. Umejimute? Karibu Brother Daniel. Hatukusikii kama unaongea. Hatukusikii mtumishi, kama unaongea usikiki kabisa. Sijui kama ni internet au ni kitu gani. Kama unaweza ukatype chini then inaweza nikasoma. Inawezekana Kwa ni sababu network iko barabarani. okay. Basi hatusikii kabisa chochote.
Okay, basi nikukaribishe Sister Anna uweze kuendelea. Karibu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ambavyo wanawasili Yerusalemu kutoka Kaisaria. Natamani tu nirudi kwenye ile ramani yangu ili tuweze kuona tu tunaongelea kitu gani. Walipofika Kaisaria, walitoka sasa hapo wanashuka, this is Kaisaria, now they are going down kuja kufika Yerusalemu. Walifika Kaisaria, tunaona Antiokia, ndio wanakuja sasa, wanakuja kufikia Yerusalemu. Hapa ndipo walipopokelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanasema kwamba baadhi ya wanafunzi wa Kaisaria walitoka nao hapa wakashuka nao kuja huku chini Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Okay, basi naomba niendelee kama tulivyosoma saa zile. Okay, anasema tukachukua vyombo vyetu tukapanda kwenda Yerusalemu, na baadhi ya wanafunzi wakafuatana nao na wakamchukua Mnasoni mtu wa Kipro. Haleluya. Na wakaingia nyumbani kwa Yakobo. Nimependa alichokuwa amesema sister Jane kuhusu wazee. Wakati tuna discuss na leaders, was it yesterday or day before, nikawa nawaambia, nakumbuka wakati tunakuwa, baba wa taifa Mwalimu Nyerere alikuwa mara nyingi sana anapenda akiwa na jambo la kuongea nchi, kwanza anaanza na wazee. Utasikia rais na Mwinyi pia alikuwa na hiyo tabia, anachukua wazee wa mkoa Dar es Salaam, anakaa nao, anawaambia kwanza wao, ana tap into the wisdom ya wazee. Na tunajua kwamba Jacob alikuwa ni mtu mzima, ndio alikuwa ni second, alikuwa ni ndugu yake, umbu wake Yesu, mdogo kwa Yesu, lakini unasema kwamba akaingia kwa Yakobo pamoja nasi na wazee wote walikuwa hapo. Ina maana Yakobo alikuwa pamoja na wazee wale wa Yerusalemu. Bwana asifiwe. Na kwamba baada ya kuelezea mambo yote wakaanza kuwaambia aliyokuwa anayatenda. Wakati wanaongea watumishi hapa, nikakumbushwa katika Ufunuo 12 I believe 10:11 inasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda. Jinsi walivyokuwa wanatoa ushuhuda mmoja mmoja, mambo yote moja moja Mungu aliyotenda katika mataifa na huduma ambayo Mungu ameweka ndani ya Paulo. Tunakumbuka kipindi kile kulikuwa kuna a lot of arguments kuanzia kipindi kile na kina Barnabas na nani kuhusu mataifa, lakini hapa unaona kwamba wanapata room ya kuambia kwamba yale ambayo Bwana amefanya kwenye mataifa. Naona ambavyo mataifa wanapata acceptance kwa wazee wa huko Yerusalemu. Basi tuendelee. Tunaona kama tulivyosema, wengi wameongea, Paulo anawasili Yerusalemu. Paulo na watumishi wenzake wanafika baada ya kusafiri siku 7. Ilikuwa ni safari ya siku 7 kutoka Kaisaria kushuka kwenda Yerusalemu. Safari hiyo haikuwa tu ya kimwili nimeandika, bali ilikuwa ni ya mfano. Yerusalemu ilikuwa na umuhimu mkubwa sana katika historia ya Kiyahudi kama kitovu cha kidini na kisiasa cha watu wa Kiyahudi. Tunaona hata kule kwa kuna Warumi walikuwa wako kule kipindi kile, wanatawaliwa na Warumi walikuwa wako kule. Kulikuwa ni kitovu cha kisiasa pia na cha kidini pia, kama alivyosema Sister Rebecca. Siwezi kurudia kwamba Paulo mwanzoni alianzia pale, lakini sehemu ambayo Paulo alianzia kuongea kuhusu Kristo. Paulo alikuwa ni Myahudi mwaminifu, alianza kuwa mfuasi na mtumishi wa Kristo jijini hapo, jiji ambalo alitumia pia kuwaua, kama mnakumbuka kipindi kile, kuwaua wafuasi wa Kristo wakati Stefano anauliwa. Biblia inasema Paulo alikuwa amekaa pale anaangalia, lakini hakufanya kitu. Kwa hiyo it had a long history kwake yeye Paulo pia, na Mungu alitaka arudi pale pale kuweza kuanzia safari yake kwenda mateso mpaka kifo. Tunaona sasa wanaingia nyumbani kwa Yakobo. Yakobo ni nani? Alikuwa ni mtu muhimu katika kanisa la kwanza la Kikristo. Pia Yakobo alikuwa ni umbu lake au ni sibling wa Bwana Yesu, na alijulikana kwa ajili ya uadilifu wake. Hata ukisoma kitabu chake, ni kitabu kizuri sana, kinaongelea kuhusu uadilifu, na pia alikuwa na jukumu kubwa sana la kuongoza jumuiya ya Wakristo wa Yahudi huko Yerusalemu. Alikuwa kiungo muhimu kati ya Wakristo wa Yahudi wa Yerusalemu na waamini wasio Wayahudi. Tutakuja kuona tutakapoongea juma lijalo. Paulo especially wale wasiokuwa Wayahudi, wale wa mataifa ambao Paulo alikuwa akiwahudumu, alikuwa kiungo kimuhimu sana, na ndio maana hata alipoenda nyumbani kwake it was symbolically kwa ajili ya kuweza kutafuta ile acceptance anapoenda pale. Umoja huu ulikuwa ni muhimu sana katika kanisa la kwanza, kwani lilipitia usawa kati ya mapokeo ya Kiyahudi na kujumuishwa na waumini wa mataifa. Kulikuwa bado kuna a lot of confusion, wengine wanasema yes, wengine wanasema no, lakini Mungu alimuongoza kwenda kwenye the right person. Ni kitu cha kujifunza na sisi pia tunakuwa kupita kwenye upinzani. Unakwenda kuongea na nani? Unaenda kutap wisdom ya nani? Mungu atupe hekima kwenda kwa the right people ili waweze kutupa the right advice, kwa sababu sometimes unaweza kutafuta the wrong people ukajikuta umetumbukia badala ya kupata solution. Okay, tunaona
tunaona pia kuna majadiliano kuhusu kuongoka kwa mataifa. Paulo tunajua kwamba alikuwa amepewa jukumu la Bwana Yesu kwa ajili ya mataifa. Tulisoma katika Matendo 9:15 alimuinua kwa ajili ya mataifa, jambo ambalo lilileta ubishi wakati fulani wakati wa Wakristo wa Wayahudi, sababu ya mapokeo ya kidini kama tohara na unyoaji wa nywele. Walikuwa wanabishana sana, tulikuta katika Matendo 5 kule nyuma. Kanisa la kwanza lilipitia changamoto kubwa ya mapokeo ya kidini na umoja kati ya waumini. Kwa hiyo hata alivyokuwa anasema kwamba anasimulia one after another zile testimony, it's just to just to ascertain them kwamba kweli Mungu yuko pamoja na mataifa wale ambao wengi walikuwa wanawapinga. Inatukumbusha pia umuhimu wa kukumbatia utofauti ndani ya mwili wa Kristo, huku tukibaki thabiti katika kweli za misingi ya imani. Uwepo kama watu kina Paulo, Yakobo na waamini wa mataifa utumike kama ushuhuda wa nguvu ya mabadiliko ya Injili katika kuvunja vizuizi na kuunganisha waumini wote nje ya chini ya bendera ya Kristo. Mimi nasema mimi ni TAG, mimi ni MKKT, mimi ni Msabato, mimi ni nini, lakini wote kama anavyosema kwenye Corinthians anasema kwamba mimi nililima zani akatia maji, mwenye kukuza ni Mungu. Tukapofika kwenye level kama hiyo, kutakuwa kuna amani, kutakuwa kuna mabishano sana kusema Mungu wangu mimi ni wa kweli, yule sio wa kweli. Mungu anataka tukamvunie na sio kwenda kubishana kwamba huyo hivi. Hapana. Kwa hiyo kuna la kujifunza hapo pia. Tunajifunza umoja na kusambaa kwa Injili ya ufalme wa Mungu kwa mataifa yote. Nakumbuka katika Mathayo 28:19 mpaka 20, Yesu aliwaamuru wanafunzi wake akisema kwenda kuyafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Unaona, aliongelea Judea, alisema kwamba Judea, Samaria mpaka miisho ya nchi, kote huko kwenda kuwaambia watu kuhusu kusudi. Na ndio kazi tulioitiwa pia sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naona nimefika mwisho. Naomba nipause hapo nikukaribishe moderator kama kuna maswali yoyote. Amen. Basi nitasoma message ya Brother Dan aliyokuwa anataka kusema. Ameandika kwamba nilitaka kuongezea kuhusu umuhimu wa umoja katika mwili wa Kristo, hasa sadaka kuwawezesha watumishi. Kuna sehemu padri, hiyo ni mfano, kuna sehemu padri alikuwa na njaa sana kwa sababu waumini hawamtunzi. Pia kuhusu ushuhuda wa Paulo ulikuwa pia na lengo la kuwathibitishia Wayahudi kwamba Mungu anatenda maajabu hata kwa wasio Wayahudi, which that is very true. Na kikubwa ni kwamba shuhuda zinajenga, na hiyo pointi ya kakadani nimeipenda kusema hata kwa wasio Wayahudi, kwa sababu most people ambao hata hawamjui Mungu huwa wanatusoma. Kwa hiyo wakiona kitu cha ajabu kwako kwamba Mungu amekufanyia, ni rahisi sana wao hata ukienda kuambia kwamba Mungu amefanya hivi, nao kuamini au kuja kwa Mungu kwa ajili ya ule nini, ushuhuda ni kweli. Kwa hiyo Mungu akubariki sana Brother Dan, na Mungu awabariki wote. Basi Mungu akubariki sana Sister Ana. Tunasema asante kwa Mungu kwa neno zuri ambalo tumejifunza leo la kiutumishi zaidi. Mungu awabariki wote mliochangia, na tutakuwa tunafika mwisho wa kipindi chetu. Lakini kabla sijamaliza kabisa, labda kama pana swali, naweza nikatoa muda tukaongea katika hizi dakika kama 5 tulizonazo mbele. Kuna swali lolote? Kuna mtu anataka kuuliza kitu? Nadhani Wakati hapana. wanajiandaa mtumishi kwa ruksa yako, moderator, naomba tu nikumbushie watu kwamba Kristo yuko malangoni, Kristo yuko karibu kuja. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye amerudi nyuma, kama kuna mtu yote ambaye hajampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, wakati ni sasa, kama ambavyo tumesoma leo kwamba tumetumwa wote kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili na kuwafanya watu wote kuwa wafuasi wa Kristo. Kwa hiyo yule ambaye yuko tayari kumpokea Kristo au kuomba sala ya toba kama alirudi nyuma, basi mtafute kiongozi mmoja wapo yoyote, tutakusaidia kwa ajili ya kuweza kukuongoza sala ya toba, ili atakapokuja akute wote tuko tayari kwa ajili ya ujio wake. Bwana asifiwe sana. Amen. Ubarikiwe sana mtumishi. Nafikiri hicho kitu cha mwisho ulichoongea, kutengeneza maisha yetu na Mungu, ni muhimu zaidi. Ni muhimu sana kwamba hata Yesu akitokea sasa hivi tunakwenda wapi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na mpaka sasa tumefika mwisho wa part 1, naweza nikaita part 1 ya somo letu la Matendo 21, na tutaishia hapo. Sana kushiriki katika kujifunza neno la Mungu.
Mpendwa, kama utapenda kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kukaribisha uombe sala ifuatayo. Baba wa mbinguni, asante kwa upendo wako na rehema zako, na kujia katika jina la Yesu Kristo. Nakiri kuwa mimi ni mwenye dhambi na naomba msamaha wako. Ninaamini kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na akafufuka ili nipate uzima wa milele. Namkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia moyoni mwangu na unifanye upya. Nisaidie kufuate siku zote za maisha yangu. Asante kwa kunipa wokovu kwa neema. Amina.